Sifiwe nyumbani watoto Amen. asifiwe tena Amen. mungu ni mwema kila wakati tunamshukuru mungu kwa sababu ya kutupatia siku, siku, ni siku kwetu watoto kwa sababu hatujawahi kuona siku nyingine kama na kwa sababu yeye amekuwa mwema katika maisha yetu asant kwa siku ya leo tumebarikiwa na mwalimu tunaenda kumkaribisha ili aweze kutusalimia na tuendelee karibu mwalimu asante hamjambo watoto bwana yesu asifiwe asante kwa sababu ya hii siku tunamshukuru mungu ni kwa sababu hii siku ni yeye ameifanya ili tuweze kufurahia ndani yake tuweze kufurahia hii siku karibuni watoto jina langu ni anet waidhaka karibuni Asante mwalimu kwa sababu ya mungu kulete siku ya leo tuweze tuwe, tuwe kuwa pamoja na wewe. tunamshukuru na tunamuinua kwa majina naitwa Juliana. mefurahia ya siku ya leo, pamoja na Watoto siku ya leo tunaenda kuomba ili tuweze kuendelea na ibada yetu ya siku ya leo watoto tufunge macho tuombe, tufunge macho, tuombe. baba katika jina la yesu kristo tunakushukuru tunakuinua mungu wetu nasema ni asanti kwa sababu ya kutupatia siku ya leo mungu wetu ni siku nyingine mungu wetu umeona tu utuamshe tukiwa na afya Mungu wetu na tukiwa na uhai Mungu wetu tunasema ni asanti. Tunasema ni asanti Mungu wetu sisi watoto Mungu wetu kwa kutulinda Mungu wetu. Umetulinda na mambo mingi Mungu wetu na siku ya leo na asubuhi ya leo tunakushukuru kwa sababu umetutendea mema Mungu wetu. Asanti kwa sababu wakati huu tumeingia katika ibada yetu ya siku ya leo Mungu wetu. Tunakuomba Mungu wetu kakuwe pamoja na sisi Mungu wetu ili sisi watoto tukaweze kusi, kusifu jina lako na kukuinua Mungu wetu na hata ti jina lako mungu wetu asani kwa sababu utakuwa pamoja na sisi na utaandamana pamoja na sisi tukianza ibada ya leo siku siku ya leo mungu wetu nakualika ukue pamoja na sisi mungu wetu sisi watoto mbila wewe mungu wetu sisi hatuwezi tunakualika roma wako mtakatifu akawezi kutuongoza mungu wetu utulinde na utuongoze mungu wetu kwa sababu wewe unatupenda na sisi hata tunakupenda mungu wetu tunaomba nayo machache tukijua mungu wetu utakuwa pamoja na sisi na ni katika jina la yesu kristo tumeomba na kuamini watoto tuseme amen. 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 He, wakati, wakati mzuri tutaenda kumsifu mungu na wimbo moja watoto tupige makofi kwa yesu sisi watoto wadogo sana sisi watoto wadogo sana twa, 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 na yesu twa, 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 na yesu tukisikia sauti yake

This is the day that the Lord has made. We will rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. These are the children, these are the children that the Lord has made, that the Lord has made. eoicewewill rejoice? rejoice and begland with them and begand with them these are the children that the lord has made we will rejoice and begland with them these are the children these are the children that the lod has mae asandi watoto meimba visuri najua sasa mbaridi imeondoka kwa sababu wakati huu ni wakati wa mbaridi si ndio watoto haya wakati huu tunaenda kusikia neno la mungu tuketi chini vizuri tusikize tusicheze na usicheze, usicheze na mwenzako ukae chini vizuri utulie ili tuweze kusikia neno la mungu karibu mwalimu asante ticha juliana karibuni watoto kwa kipindi chetu cha leo kwa ibada tunayoenda kuifanya siku ya leo karibuni siku ya leo tunaenda kushiriki neno la mungu tutasikia hadithi ya mtu mmoja anaitwa noa hadithi ya biblia kwa kitabu cha mwanzo kifungu cha sita e, mstari wa kumi na moja hadi wa ishirini na mbili huyu mtu anaitwa noa watoto alikuwa anampendeza mungu siku zile noa alikuwa anaishi ilikuwa siku ambayo watu walikuwa wameanza kuongezeka kwa dunia na sasa huyu mtu alimpendeza mungu sana mungu ali noa alitembea na mungu na aliendanisha na mungu na njia zake zote zilimpendeza mungu lakini watu wale wengine wote walikuwa wanaishi wakati wa noa na kwa kiswahili noa anaitwa nuhu watu waliokuwa wanaishi wakati huo wa noa wale wengine wote apart from noa kila mtu alikuwa anafanya mambo ambayo hayampendezi mungu walikuwa wanafanya mambo ambayo mungu hapendezwi nayo kabisa walikuwa wanapa, wanadanganyana wengine wanauana wengine wanaiba na mungu akiangalia kutoka juu mbinguni alikuwa afurahishwi na tabia ya hawa watu lakini akiangalia tabia ya huyu mzee alikuwa anaitwa noa alipendezwa na yeye sana ndio mungu akatoka akakuja akamwambia noa noa kuja nataka ujenge safina na safina kwa kizungu inaitwa the ark. na kitambo tuendelee watoto hebu tutizame huyu ndio mtu ambaye anaitwa noa kwa kiswahili kwa kizungu anaitwa noa lakini kwa kiswahili anaitwa ndio huyu huyu mzee tumemwona tumeona watoto amen, amen. na huyu noa alikuwa na watoto watatu alikuwa na sons watatu mmoja alikuwa anaitwa shem mwingine ham mwingine ja mnaona watoto wa wanoa wote watatu ndio hao hao ndio wa wanoa na kila mtoto hapa ao walikuwa vijana thei kila mtoto hapa alikuwa na bibi yake so these were the sons of noah ama wana wa noah walikuwa watatu ham and shmajafth mnaona ham na jafeth ndio huyo hao. sasa mungu wakati alitoka mbinguni kuja kuongea na nuhu alitaka kwa sababu alikuwa ameonya awa watu kupitia kwa noah amewaambia wacheni kuiba wacheni kudanganyana wacheni kuniwacha hawakukuwa wanamuomba mungu wamemwacha mungu wanafanya mambo zao wa. kila mtu anaenda na tabia yake lakini mungu alitaka wabadilike na hawakubadilika na alikuwa ametuma huyu mtu anaitwa noa noa anawaambia wacheni kufanya hizi tabia azimfurahishi mungu na hawakusikia ndipo mungu alipotoka juu mbinguni akamwambia tengeneza safina noa jenga safina Noah, akaanza kujenga safina na wakati alikuwa anajenga safina hiyo hiyo safina ndio hii inaitwa the inaitwa aje the ndio hiyo mungu alimwambia tengeneza ark. na ndio hiyo ark. hii sasa ndio hiyo ark. akaanza kutengeneza na watu walipokuwa wanampata wanamuuliza noa ni nini unafanya anasema mimi niliambiwa nitengeneze safina ama hiyo ark kwa sababu mungu atakuja kunyesha mvua kubwa na ataharibu nini kila mtu kila kitu chote hata wanyama mimea wa, kila kitu hata binadamu watakufa kwa hiyo maji lakini yule atakuwa amebadilisha ataingia ata kwa hiyo nini kwa hiyo uharibifu mungu anaenda kufanya badilisheni njia zenu noa akawaambia na hawakusikia walimchekelea akiendelea kujenga hiyo safina na wakati safina iliisha mungu akamwambia nuhu chukua wanyama wawili wawili waliojaa kwa dunia ndio hawa hapa wanyama nawaona watoto wanyama wako wapi hapo wanaingia ndio hawa wanaingia kwa ak. wawili wawili kama ni kuku wawili kama ni kondoo wawili kama ni ng'ombe wawili kama ni chura wawili male and female akawaambia waingize kwa ak. ni kwa sababu ile mvua inaenda kunyesha kwa hii dunia haijawahionekana hii, hii mvua inaenda kumaliza kila kiumbe lakini wewe noa uingize wanyama uwaokoe wanyama wawili hata wale waliokichakani wanyama wavichakani moja ni kama twiga ama jirafu aingize wawili hata nyoka aingize wawili vitu zote wanyama wote mungu aliumba waliingia kwa ak. wakiwa wawili wawili na wakati walimaliza kuingia mungu akamwambia noa nataka sasa wewe na nyumba yako, watoto wako na mke wako mwingie kwa hiyo safina na noa akaingia akaingia pamoja na watu wa? noa aliingia na mke wake na watoto wake na tumesema watoto wake kila mmoja alikuwa na nani na bibi kwa hivyo wale watu waliingia kwa safina walikuwa wangapi walikuwa watu wanane noa mke wake shem ham plus mabibi zao wa hiwo walikuwa watu wangapi wanane na walipoingia kwa safina mungu akafunga safi mungu akafunga na akaenda so mvua ikaanza kunye kunyesha na wakati mvua ilianza kunyesha kwa sababu wakati walimaliza kuingia mvua ilianza kunyesha after one week mvua ilinyesha ikanyesha ikanyesha mvua ikanyesha mchana ikanyesha usiku ikanyesha mpaka kesho hiyo ingine mvua haimaliziki kunyesha ikanyesha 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 siku baada ya nyingine haikuacha kunyesha noa na watu wake na wale wanyama aliingiza pale walikuwa wako safe wako wapi salama lakini wale watu walikuwa nje walikuwa wananyeshewa na mvua mvua ikanyesha ikafunika manyumba zao mvua ikanyesha ikafunika mpaka miti kwa sababu walipanda juu ya miti wajifiche mvua ikanyesha mpaka walipokimbia kwa milima kujificha juu ya milima kwa sababu milima ni mikubwa mvua ikanyesha ndio hii hii Garika, ama the flood. Hii la, rangi mnaona ya blue. hii rangi ni maji hawa ni watu sasa wamefunikwa na maji wengine wanakuja karibu na safina waongeleshe noa wamwambie noa, tufungulie. lakini hakuna mahali noa mahalianawambia mlango umefu hawa ni watu unaona wanalia machozi yanawatoka wako juu ya milima. These are mountains. Hizi ziko hapa. Walipanda juu ya milima kukanyesha kukanyesha na vile kunaendelea kunyesha safina inaendelea kuinuliwa juu mnaona watoto mnaona sasa hawa ni kulia wanalia wanapiga nduru wanabebwa na maji kwa sababu walikataa kutubu na mungu alikuwa amewapatia nafasi ya kutubu wakati alikuwa anajenga safina alikuwa anawaongelesha anawaambia wacheni njia zenu mbaya rudini kwa mungu mwombeni mungu hebu mwabudu mungu kwa sababu yeye ndiye alituumba lakini hawakuona kama hiyo ni kitu sasa wakati mvue ilianza kunyesha ndio tumeona wapi vile garika iliwatendekea si ndio tunaona vile walimalizwa na maji lakini ilinyesha for 40 days and 40 nights hiyo, hiyo mvua ya mungu ilinyesha 40 days and 40 nights na ni kwa sababu mungu alikuwa amekasirika na wao na mungu ni mzuri kwa sababu mungu alikuwa amewaonya wacheni njia zenu muda mrefu sana alikuwa amewaambia wacheni nimewaambia wacheni na ndio maana mungu aliwapanish kwa maji na hata wazazi wetu tukiwa manyumbani zetu watoto wazazi wetu huwa wanatupanish wakati tunakosea mam na dadii ama shosho ama anti wakati wewe unakosea anakukanya anakwambia wewe wacha kufanya hivo sipendezwi na hivo wewe wacha kufanya wacha kufanya hiyo unafanya sipendezwi na hiyo na sisi tunaendelea kufanya dhambi tunafanya yale mambo mungu na tunakanywa. Tukienda kwa kanisa tunaenda, tunaambiwa Sunday school fulani lwacha kufanya hivi tuache njia mbaya tumpende mungu hata wakati tuko shule tusiibe kalamu ya mwenzetu wakati wale Atuachi. Sasa wazazi wetu, siku wanaona sisi tumekosa makosa, makosa siku mingi na wametupatia muda wa kubadilika na tumekataa kubadilika ndio wanatupanish wanachukua kiboko wanatucha wanatuchapa hivyo, hivyo mungu akiwa mbinguni alikasirika na vile watu waliokuwa wakati wa noa walitembea na kufanya eh, kwenda kwenyenda kwa njia ambazo wazimfurahishi mungu nasi pia wazazi wetu wakati sisi tunakosa u wanatupanish ama wanatuadhibu hata wakati tuko shule wakati tunakosea mwalimu wa, anatu, anatupanish Bwana Yesu asifiwe watoto tunaenda pamoja sasa ndio mungu akaweza kumaliza dunia ama wakati huo watu waliokuwa wakati huo alimaliza kwa maji na wakati hiyo mvua iliponyesha 40, 40 nights watu walikuwa wamekufa wote wameangamia kwa maji noa alipokaa akasikia sasa hakuna mvua aliachilia eh, dav iende ikaangalie kama hiyo mvua imeisha ikaangalie kama maji kama kumekuwa im, imeweza kutulia na davu wakati ilienda ilirudi na nini ilirudi na leaf. na kuonyesha ya kwamba mvua imeisha na hali imerudi nomo sasa siku ya leo ninataka tuangalie ni mambo man, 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 mengine magapi yale yanatufanya sisi tusimpendeze mungu wakati saa zingine mamia natutuma kwa duka tunakosa kurudisha change ama dadi ametutuma tunakuja tuna, tunaenda tunanunua switi tunasema hii change mam, si kurudishiwa ingine na saa hizo tumenunua switi ngapi tano ya five bob hiyo atumpendezi mungu tuache hizo njia siku zote wa, vile noa alimtii mungu aliweza kuokolewa na mungu yeye na nyumba yake akuangamia lakini watu wale wengine wote walipokataa kum, kum, kumtii mungu na kutii neno lake waliangamia kwa hivyo watoto mungu anataka sisi tumtii na tutii neno lake tuendanishe pamoja naye wakati tunatii wazazi wetu wakati tunatii waalimu wa, wa wetu wakati tunawapenda watu wale wengine hiyo ni kutii mungu na mungu anafurahishwa na sisi na ndipo anaweza kutuokoa ili tusipatike tusipatikane na kuadhibiwa na yeye kwa sababu tunapofanya makosa mungu atakuwa kituadhibu lakini tukikuwa watu watiifu watoto watiifu mungu atafurahishwa na sisi na atakuwa anatuokoa atakuwa anatusaidia atakuwa anatuelekeza kwa hivyo watoto wacheni tumpende mungu tumtii na kuchukue watu wa kumfurahisha mungu asanteni karibuni sana karibuni watoto kwa wakati huu wacha tuangalie video tuone somo letu kama limeendanisha na vidio yetu tutazame vidio ya noa sasa ninaona hapo noa noa ndio huyo nimemwona ndio huyu noa ule ambaye alikuwa amempendeza mungu naona ya kwamba mungu aliumba mbingu na akaumba mpaka nyota mpaka jua mpaka mwezi watu wakaanza kuongezeka kwa dunia ndio hao tunawaona wale watu walikuwa wanaishi wakati wa noa ndio hao wanachapana wanauana okay, ndiohuyo naona noa ndio huyo ameambiwa jenga safina na mungu nandio huyo ameanza kujenga hiyo safina naona safina ndio hiyo Noah ndio huyu anaijenga ndio huyu anakata akona soo mkononi akikata mbao nyundo mkononi anapigilia misumari kwa safina watu wanakuja kumuuliza unafanya nini ndio hao sasa Noah ameanza ku, kuingiza wale wanyamakasafiaamvua meanzakunes o na, na mvua kutoka mbinguni mvua kubwa aiishi safina inaendelea ku, ku, kuelea juu ya maji lakini watu wote wameangamia na alituma davu iende na ikarudi ndio hiyo imerudi na lv kuonyesha ya kwamba garika imeisha ya kwamba mvue imeisha so tunaona hiyo story ya noa kweli kabisa imeishia hapo asanteni karibuni sana kwa hivyo watoto tumeona hiyo katuni inatufunza kuna jambo moja inatufunza inatufunza tuwe watiifu kwa mungu tumpendeze mungu tuweze kutembea na mungu siku zote za maisha yetu ili naye mungu awe anatuepusha na mambo mabaya kwa hivyo hiyo katuni ya no, noa inamaanisha tuweze kuacha dhambi tuweze kuacha mambo ambayo yampendezi mungu na tuweze kufanya mambo ambayo yanampendeza mungu na hiyo ni kutii neno lake mungu vile linavyosema watoto barikiweni na sasa ninataka ku, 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 kuita outer call. na kitambo nifanye hiyo kuna maswali kuna ilikuwa imepeanwa ili week nataka tujibu hayo maswali alafu tuweze kuona ni aje swali moja ilikuwa imepeanwa na teacher wa last last lesson last week alikuwa ameuliza kwa sababu last week tulisoma about the prodigal son. aliuliza huyu prodigal son na baba yake ule mwenye alimkubali huyu baba alikuwa ni shetani ama ni mungu kwetu ni mungu ama ni shetani tulisoma tukiweza kuapply kwa maisha yetu huyu baba ni shetani ama ni mungu ansani ni mungu kwa sababu mungu anatukubali anatuakomodate anatusamehea dhambi zetu na anatuponya na anatu anatuweka tukiwa salama so hiyo swali hingine ya pili iliuliza how many books are there in the new testament there are 27 books in the new Testament. so siku ya leo yangu yenye nitauliza nikuuliza aje no, tu, ni lesson gani inapatikana kwa hii story ya Noah? what lesson do we learn from the story of Noah? tutasema Noah showed obedience to god by accepting to build the ark. this story shows god punishing those who dont obey him but saving those who love him Kwa hivyo hii story ya Noah inaonyesha mungu akiadhibu wale ambao wanakataa kumtii na akiokoa wale ambao wanampenda kwa hivyo wacha tukae kama noa tuweze kumtii mungu kwa hivyo sasa wacha tuombe nataka kuomba nataka kuomba na wale watoto ambao wanataka kumkubali yesu na itakuwa vyema wacheni tuombe mungu wetu na baba yetu katika jina la yesu twaja mbele zako twakushukuru kushukuru na twakuinua kuinua asante kwa hii ibada na kabidhi watoto mbele zako wale wanataka kukubali kama mwokozi wa maisha yao wacha ukawaokoe ukawaoshe kutoka kwa dhambi zao ukawasamehe mungu wetu ukawaoshe kwa damu ya yesu kristo na ni katika jina la yesu nimeomba pia ukaweze kusaidia wazazi wao wakiwa nyumbani hata wapate provishon ya kukimu watoto nani kwa jina la yesu tumeomba tukiamini amen. amen karibu sana ticha juliana Sandi mwalimu kwa sababu ya kutupatia neno la mungu tunamshukuru tuna kwa sababu ya kutulinda waka, kutufikisha wakati huu wakati huu tunaenda kusikia kifungu cha bibilia kujifunza memory verse. na memory verse ya siku ya leo inaenda kutoka katika bibilia katika kitabu cha wakolosai ta mstari wa pili wakolosai 3 wa pili yafikirini yaliyo juu sio yaliyo katika inji wakolosa itatu mstari wa pili yafikirini yaliyo juu sio yaliyo katika inji turutie watoto wakolosa itatu mstari wa pili yafikirini yaliyo juu sio yaliyo katika inji turutie tena wakolosai 3 mstari wa pili yafikirini yaliyo juu sio yaliyo katika nchi asandi watoto mungu awabariki wa na watendee mema wakati huu tunaenda kuomba ili mungu aweze kutusaidia katika maisha ya kesho tuombe watoto mungu tunakushukuru kwa wakati huu mungu wetu umetupatia kama watoto tukaweza kuketi chini na kusikiza neno lako mungu wetu hasandi kwa sababu wewe ulitupenda na kwa sababu wewe unatujali mungu wetu tunakushukuru mungu wetu tunakushukuru mungu wetu kwa sababu umetulinda wiki wkimzima mungu wetu umetulinda na mabaya mungu wetu umetusingira na nadamu yako yesu Kristo kwa sababu wewe ni mwema katika maisha yetu sisi watoto tunasema ni asanti tunakuinulia sauti zetu tukikusivu na kukuinua mungu wetu asanti kwa sababu tumeona wema wako kama watoto mungu wetu tunakuinua tunasema ni asanti Mungu wetu tunakuomba mungu wetu uweze kutembea na sisi mungu wetu

ukaweze kutulinda mungu wetu na mabaya ukaweze kutulinda na maugonjwa mungu wetu hasandi kwa sababu umetulinda hasahasandi kwa sababu mungu wetu wewe unatujua wewe unatujua vyema mungu wetu wewe unajua vile tunawaza mungu wetu wewe unajua juu maisha yetu mungu wetu unajua vile maisha yetu yako mungu wetu tunajiachilia mikononi mwako mungu wetu tukijua mambo yote mungu wetu unayajua mungu wetu na utautumizia kama watoto wadogo mungu wetu endelea na kutulinda na kutuzingira na ndamu ya mwanao yesu kristo kwa sababu wewe unatupenda na unatujali mungu wetu asandi mungu wetu tunaomba mungu wetu kusamewa dhambi zetu mbele zako mungu wetu tunatubu kila dhambi, aina ya dhambi mungu wetu pengini tumekosea wazazi wetu mungu wetu tunaomba msamaa kutoka kwako Mungu wetu ili Mungu wetu. Tunaomba na naayo machache tukijua mungu wetu utaendelea kukua pamojanasisimwtunautaunwjaambaamwatotousm